بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، واليوم تاريخ 15 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1440 na darasa ya risala sifatu az-zawjah as-salihah. Tulitaja huko nyuma sifa za mwanamke mwema mpaka tukafikia katika sifa ya 12. Leo biidhnillahi ta'ala tutaanza na sifa ya 13 ambayo ndio ya mwisho iliyoorodheshwa katika risala hii. Na sifa hizi za mwanamke mwema ni sifa ambazo yawezekana kwa mwanamke kujipamba nazo, wala hazina uzito ndani yake kwa mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine baadhi ya watu wakashangazwa na hizi sifa ambazo atakikana ajipambe nazo mwanamke mwema, na hii haikuwa ni sababu yoyote isipokuwa uharibifu ulioko katika mujtamaa wa baadhi ya watu, mpaka ukafanya kuwa hizi sifa nzuri ambazo dini ya Uislamu imemuhimiza mwanamke kujipamba nazo imekuwa leo ni udhalilifu kwa mwanamke, ni ujinga kwa wengine, wakajiona wamejishukisha hadhi yao kwa kujipamba na sifa nzuri kama hizi. Na hili ni kosa, na ziko katika sifa nyingine ambazo yatakikana wanaume ndani ya nyumba wasimame kisawasawa ili waweze wanawake kupambika na sifa kama hizi kwa msaada wa waume zao. Sababu wapo, kwa mfano, sifa ya mwisho tuliyozungumzia ya wanawake kuvaa mavazi ambayo ni takriban wako uchi, na hili jambo latokea ukawaona wakienda maharusini wakiwa katika hali kama hizo. Sababu ukiitizama kuu katika jambo hili, na bila ya samahani, hakuna wanaume ndani ya nyumba. Kuna watu wanaoitwa madayuth ndio wamekaa ndani ya nyumba, hawawezi kuwaambia wanawake wao kuwa hili ni la sawa na hili si la sawa. Kwa hivyo hakusimama kama mwanamume ndani ya nyumba anavyotakikana kusimama, na hili lachangia pakubwa sana katika uharibifu ulioko katika mujtamaa. Yule mwanamke unayemwona nje anayetembea akiwa uchi, imma ni binti yake mtu ana baba, imma ni dada yake mtu ana kaka, imma ni mke wa mtu ana mume wake, si mwanamke ambaye aishi bila yeyote katika wanaume. Lakini wanaume nyumbani hawajisimama kisawasawa kusimamia majumba yao na kuhakikisha kuwa watoto wao wa kike wamejipamba na sifa nzuri ambazo Uislamu umewaamrisha kujipamba nazo. Kwa hii ni tambii
katika upande wetu sisi wanaume kusimama kisawasawa katika kuwasimamia wale walioko chini yetu katika wanawake. Na hili jambo kila mwanamume ambaye ni msimamizi katika nyumba ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati. Nyote ni wachungaji. Shauri yake bwana afanye atakavyo, si shauri yake. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Mutaulizwa juu ya kile mlichokichunga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanamume ndani ya nyumba asimame. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa. Qiwama. Kwa hivyo asimamie kama vile alivyopewa cheo hicho na Allah azza wa jalla. Kinyume na hivyo, ule ufisadi tunaoona katika mujtama una sababu, na miongoni mwa sababu ni hivi, bali zile nguo anazozivaa za ukosefu wa adabu alimnunulia mumewe, ama baba yake mzazi amemnunulia, ama kaka yake amemnunulia, nani wa kumlaumu hadi ikifikia kama hivi? Almuhim, sifa ya 13, as-sa'yu fi irda'i az-zawji bi kulli wasilatin mumkina. Miongoni mwa sifa za mwanamke mwema ni kujibidisha kumridhisha mumewe kwa kila njia inayowezekana. Ajaribu kila namna kuhakikisha kuwa mume wake yuko radhi naye. Sababu ndiyo katika sababu ya yeye kuingia peponi, ikiwa mumewe yuko radhi naye. Kama vile mtu akikosa radhi ya mzazi wake, basi yuko katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mwanamke anayekosa radhi za mume wake vile vile yuko chini ya ghadhabu wal iyadhu billah za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taqaddama fi alhadith qawlu az-zawjati as-saliha la adhuqu ghamdan hatta tarda. Metangulia katika hadithi huko nyuma kauli ya yule mwanamke mwema ambaye amemuudhi mume wake, ama kumetokea suu tafahum baina yake yeye na mume wake akamkasirikia. La adhuqu ghamdan, sionji mimi usingizi, hatta tarda, mpaka mume wangu uridhie. Ukiridhia ndio mtalala. Shika mkono mume mpaka uridhie ndio nilale. Wa fil kaba'iri lidhahabi, al-Imam al-Dhahabi katika kitabu anachonasibishiwa al-Kaba'ir amezungumza maneno pengine labda mwanamke akiyasikia leo aweza kushangaa ile hali au zile sifa alizozitaja al-Imam al-Dhahabi anazotakikana asifike nazo na kujipamba nazo mwanamke. Haya ni maneno ya Imam al-Dhahabi rahimahullah ta'ala, asema: الواجب على المرأة أن تطلب رضا زوجها وتجتنب سخطه ولا تتمنع منه متى أرادها. واجب juu ya mwanamke ni kuomba na kutafuta radhi za mume wake na kujiepusha na kumkasirisha mume wake, wala asijizuie na kukataa wakati wote ambao mumewe atamuhitaji, wakati wote wa usiku au mchana.
وينبغي للمرأة أن تعرف أنها كالمملوك للزوج نيمباسا منامك أفهام كويي نكام انفان وألي ملكيوى نمو مواكي فلا تتصرف في نفسها ولا في ماله إلا بإذنه أسفاني تشوت ونفسياك ولا كمالياك اسبقوك وإذني يا مميمي نتاك بدلي شرانجي أن يلزانجو بدلي شرانجي سويس تي رانجي جاني بانا رانجي فلاني أميسي كوي بينداي wengine waweza kuruka haifai kubadilisha rangi ni masuala mengine ni mambo ya mapambo ya wanawake hukumu yake tofauti nataka kukata nywele zangu muombe ruhusa nani mumewe si mume amekuja pale mbona kuna jamaa ndani ya nyumba yangu nini kumbe mkeo huyo kanyoa boxi So, kunani mama? Imekwendaje? Nataka kufanya jambo fulani. Katika nafsi yako nataka kufanya jambo lolote. Mwanzo mshauri mumewe. Kabla kufanya chochote. Wala hafai kutasarraf katika mali yake. Isipokuwa kwa idhni ya mumewe. Sababu wapo, baadhi ya wanawake... sio wote baadhi ambao hawajui namna gani wanavyotakikana kutumia pesa yule mume akitoka tu tutachukuliwa kutanuliwa chao rosbi kutanuliwa vituko gani kutanuliwa viazi vya karai viazi vya kuvuruga siku hizi mpaka kupika wengine hawapiki tena kuna magrupu yamefunguliwa ya WhatsApp kila anachokitaka anunua tu leo mume wangu utakula nini mimi natamani samaki natamani hivi natamani chapati sawa jamani nani wapika chapati nani leo wapika samaki nani leo wapika mimi niko mali fulani lete huyu aletwe mume wangu tayari saa ngapi ngo tayari siku hizi mambo mtandao hata pia chakula digital Chakula pia kimekuwa digital leo. Hakuna tena baadhi yao. Hakuna tena hata kumpikia mumewe angalau akajifakhirisha kuwa mmepika chakula leo mume wangu amekipenda. Pia yako. Na hii haimaanishi kuwa haifai kununua chakula ni yafaa, haina tatizo lolote. Lakini kule kupita mipaka ikawa mtu halas maisha yake yote yaishi hivyo ama kosa qala wa tuqaddimu haqqahu ala haqqiha na yampasa mwanamke atangulize haki ya mume juu ya haki yake wa huquq aqaribihi ala huquq aqaribiha na haki za jamaa zake na familia ya mumewe juu ya haki ya jamaa zake na familia ya upande wake yeye mke watakuwa mustaidda litamattuihi biha bijamii asbabi nadhafa na mwanamke awe atajiandaa ili mumewe aweze kustarehe naye kwa kila njia ambazo aweza kutumia za usafi kujiweka katika hali ya usafi na hapa pia kuna mtihani mwingine kwa baadhi ukawakuta ule usafi ni kitu kingine ule usafi kwake ni kitu kingine lau kama yule mume atachungulia chini ya mvungu wake aweza kupata nguo za jana za juzi za nini zimerundikwa kule chini ikitolewa yapigwa kisigino kama mpira katika chini ya kitanda uchafu yeye mwenyewe kule ndani kwa mfano Mombasa hii na joto hili
eti mtu oga mara moja kwa siku. Jamaa si uongo tu. Tanuka jasho. Hamna hapo ukioga mara nne mara tano wewe bado wasikia joto. Na jasho la kutoka. Alfajiri waoga, kabla hujenda kazini waoga. Watakuswalia dhuhuri waoga, jasho kila wakati. Asri waoga, kabla ya magharibi waoga, kabla hujalala waoga. Na bado tena watuko na jasho. Kini ukamuona mke habari hana. Kijasho hicho sicha kawaida. Atoka kupika, kupika hivi, kupika vile, akirudi kule ndani eti yenda kulala. Akiwa anuka kijasho. Ah, hii si tabia nzuri. Ni tabia si nzuri. Na wako wa aina hii. Sema toshambuliwa wako, wako wa aina hii. Ambao hawajui kitu chaitwa usafi. Na wako wengine masha Allah. Usafi wa ajabu. Ndani ya nyumba ukiingia manukato kumefukizwa, kanzu yako mwenyewe mume unataka kuivaa Ijumaa kwa mfano umefukiziwa, umeekiwa manukato. Ukiingia watamani kukaa ndani ya nyumba. Na kwingine ukiingia tu mwanzo wawasha, kuna ile feni kama unayo ile wawasha ya kutoa harufu nje, ile mwanzo waanza na ile pa. Mke wangu kuna hii switch waiona? Kumbe ndo ashakwambia kuna harufu humu ya ajabu sana. Wapi wao? Wala taftakhiru alayhi bijamaliha. Wala sio sawa kwa mwanamke kujifakhirisha mbele ya mumewe kwa uzuri wake. Kwa waonaje mimi ni mzuri? Wewe wafikirie ungepata mwanamke kama mimi? Bahati yako tu wewe. Mimi sikufanana na wewe. Kama mimi ngelikuwa hivi ngelikuwa vile na vile. Ajifakhirisha na ule uzuri wake. Usijifakhirishe mbele ya mumewe na uzuri ambao umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa utakuwa kama wamfanyia, yani minna yule mume kuwa mimi mmekubali kuolewa na wewe, lakini kama wewe hustahiki kuwa mtu kama mimi. Wala tuibuhu biqubhin in kana fihi. Wala asimtie dosari mumewe ikiwa kuna ubovu fulani. Mwangalie jito hilo, mwangalie mdomo huo, mwangalie sijui pua hiyo, mwanzo wewe mfupi, mwanzo wewe sijui uko vipi. Usimtie dosari, si tabia nzuri hii. Ndio mumewe hivi, huyo ndio mume wako, ufanyi heshima naye. Wayajibu ala almar'ati aidan dawamu alhaya'i min zawjiha. Al-Imam al-Dhahabi endelea kusema, na ni wajibu kwa mwanamke pia. Maneno si yangu, maneno al-Imam al-Dhahabi asema, pia yampasa na ni wajibu kwa mwanamke adumu kumuonea haya mume wake. Adumu kumuonea haya mume wake. Waghaddi tarafiha kudamahu. Siku muangalia na macho hivi ya kukodoa. Awe atashukisha macho yake chini anapozungumza na mume wake. Wallahi mwanamke akipambika na sifa hizi atakuwa mwanamke wa ajabu sana. Mwanamke wa ajabu sana. Huyu yuko kwenye qimma katika utiifu. Yuko katika qimma katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili. Wata'atu li amrihi, na kumtii mumewe katika amri yake. Wasukutu inda kalamihi, anapozungumza mumewe awe atanyamaza. Sikunyoshana vidole tena kwenye kichwa. Akisema nipe nkupe, na yeye pia iwatoa yake. Akizungumza na yeye iwatoa yake. Wasukutu inda kalamihi, anapozungumza unyamaze. Nyamaza msikilize. Walibtiadu an jamii ma yuskhituhu, na ajiepushe na yote yanayomkasirisha na kumghadhibisha mume wake.
وترك الخيانة له في غيبته في فراشه وماله وبيته. نكواش خيانة وكتم ميوه هايوبو katika tandiko lake, asifanye uchafu nyuma ya mume wake. Wa malihi, na mali yake. Pengine waume wengine huwaamini wake zao, ikawa kile alichonacho akiweka, ukamwona akivuta, ndugu yangu maskini apata tabu yule, shika hizi eh, azibandika ubavuni, shika hizi, ajue yule hajui hisabu. Mume atakuwa na jasho, enda mbio, akija kiketi hivi. Ah, mbona sifiki? Ufiki kumbe gunia la vuja. Mwenzako huku huvuta bila ruhusa, akatoa. Na haya pia yafanyika katika mshtama. Ukamwona mwanamke daima atoboa gunia la mumewe, avuta tu bila ruhusa, amfanyia khiana. Na kuna wengine watu wa ajabu sana, pengine kaka yake mvutaji bangi, sallallahu yahdia na wiyahu, ama mlaji wa madude ya mara ghafla ameshikwa. Sasa mamake yule mke amfuata, vipi ndugu yako ajua nshikwa apata taabu, tafanya nini? Angoja mama avuruta kwa mumewe kule, shika nenda kamtoe. Namna hii yafanyika pia, namna hii yafanyika. Huu mshtama wetu una mambo mengi ya ajabu ajabu. Kwa hivyo asimfanyie khiana katika nafsi yake na mali. Wewe ukivuta mali ya mumewe bila ruhusa, mwivi wewe, wewe mke mwivi wewe. Maadamu kila kitu akupa na umetosheka na kila unachokihitajia, kwa nini uchukue katika mali yake bila ya ruhusa? Kuna wengine baadhi yao ni maadui wa maendeleo katika nyumba. Mume ajiona haendelee, kumbe mwenzake avuruta tu, avuruta tu. Hawa pia wako. Na kama wewe ni mmoja wao, jiepushe na tabia hiyo mbovu. Waacha tabia hiyo ya kuvuruta vuruta, tabia mbovu. Isipokuwa ikiwa mume hakupi kinachokutosheleza, bil ma'ruf, si unavotaka wewe. Kila harusi nataka nguo, aa, chakula pia iwe kupunja, badala ya kilo moja wewe na watoto wako apika robo kilo. Sasa hapo sheria imekuruhusu kuchukua kiasi ambacho kitakutosheleza wewe na watoto wako. Khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf, bil ma'ruf. Sikuvuruta kufanya ndiyo mfereji ukawa wamtia hasara mumeo. Watibu raiha, na mwanamke kujipamba na harufu nzuri. Udi za uzwa tuumu, kila ina manukato ya uzwa. Nunua ujiweke na harufu nzuri kila wakati unapokuwa nyumbani kwako. Wataahudu lfami bisiwaki walmiski watibu, na kudumu katika kuchunga mdomo wako usije ukabeba harufu mbaya. Ni kila wakati wewe wapiga mswaki, kuna manukato labda, ama kuna ubani ule unaoleta harufu nzuri. Na waume pia upande wa pili, siingie tu ndani ya nyumba tu wewe, mwanzo kimbilia, kama alivyokuwa Mtume sana mkana yabda'u bisiwak, akiingia nyumbani jambo la kwanza anza na mswaki. Jamaa huingia tu ndani ya nyumba, atoka tukako huko, na kuna wanaume wengine waajabu ajabu, pengine wala marungi sijui wala vitu gani, wengine hula matambuu, domo la nuka. Ushawe kutawadha wewe msikitini mtu ala tambuu kisha akatema pale chini? Ha, ile harufu ile yaweza kukuenua uso wako ukaenuka juu hivi, kuna nini? Sasa ikiwa huyu atawadha nsukutua tu huyo kwa mkewe huko, na wengine wavutaji masigara. Enyi wavutaji masigara, midomo yenu yanuka, yanuka vibaya sana. Si kwa wake zenu tu, hata mkija misikitini mwatuudhi. Wewe ushaswali na ubavuni na mtu avuta sigara kisha nyeshwa na mvua,
na kupasiri basi anyeshewe na mvua kisha swali ubavuni mwake wewe utazuia pumzi paka swala ishe utafikiri wazama baharini ukitoka wallahi rabbi manake yule imamu akio yarefusha ile swala kwa kusimama hivi kama ni adhuhuri kama ni alasiri ah utamwona kama breathe in out hivyo nini harufu mpaka wakafikia hali maulama wasa ikifikia hali hii waruhusiwa kisheria kuondoka pale mahali kuvunja swala basi hakuna khushua hakuna khushua tena nuka mtu sasa ikiwa huyu atunukisha na huko nyumbani itakuwaje watu waishi na subra watu waishi na subra ama madude mwayatakia nini masigara sijui vituko gani sijui uraibu gani wewe ikiwa wewe una uraibu basi nenda kanunue matunda ule utastarehe kulu min at-tayyibati kuna vitu vingi sana katika vitu vizuri tayyibat starehe kula kile mtu atafute sigara avute we mpaka kifua kile kimejaa uchafu na harufu yake ile ni mbaya mpaka kwenye ngozi utoka ukamwona mtu anakuambia swali ubavuni mwako akirukuu mwanzo wewe wabaki sekunde kadhaa hivi uvuta pumzi kisha ndio rukuu wazuia pumzi akisema akienda kwenye atidali wewe wabakia kule chini kisha uvute pumzi kwani mara ngapi tushapatikana namna hiyo na watu kama hao sasa nyinyi mwawaudhi wake zenu kama vile wake zenu watakikana wewe na harufu nzuri na wewe pia sio kietu huko kuvuta vuta vituko vyako huko kisha uingia ndani ya nyumba wamuudhi mkewe ama umetoka huko katika shughuli zako wanuka jasho umetoka huko utokako waingia ndani ya nyumba ndio ushafika hivi hata kuoga huogi nuka kweli kweli mnuko wa kisawa sawa na upande wanaume wali kama beberu vile na alafu hataki kuoga hii tabia mbaya pia kwa si upande wa kina mama peke yake na wana wake peke yake na pia upande wa ume wadawamu zina bihadratihi mwanamke adumu katika kuvaa mapambo akiwa mbele ya mume wake dhahabu zimenunuliwa zatumiwa harusini tu pengine asizione mpaka siku ya harusi unaona ile ninaivaa ulinunulia na kununulia nani harusi mimi nimekununulia univalia hapa ndani ya nyumba lakini haoni hivyo mume wala habari ana havai hayo mapambo ndani ya nyumba ukiangalia kwenye masikio kavaa kama popo amvaa sijui vituko gani huko ati vazuia tu ile tundu isifanye nini isizibiki ya masikio tu lakini eti amevaa ile pambo linondio na mume nadra hawa pia wapo hawa wamkufu hauvaliwi mpaka siku ya harusi kwenda kujionyesha tu show off na hiki na kile basi hebu waulizeni waume waseme kweli lini mwisho alimwona mke wake amvaa bangili alionunulia dhahabu ama amevaa mkufu wa dhahabu amemnunulia uvae ama chochote kile katika mapambo alichomnunulia avae wewe utavaliwa dera tu wewe mume avaliwa dera tena dera lenyewe limpasuka pasuka humo sijui limeraruka raruka lile dera ndio hilo la jikoni na ndio utalipata huko chumbani ah so wengine ukete kashika tama lakini nah jamaa si dhulma hii hii bala gani lakini harusini ndio kumewekewa nguo nzuri kabisa ya kujionyesha kwa watu ipambe mbele ya mume wako vaa mapambo yako mbele ya mume wako haya maneno ya nani ya Imamu Dhahabi si yangu jamani twende mbele watarukuha lighaibatihi na awache kuvaa mapambo wakati mumewe hayuko asivae mapambo wakati mumewe hayuko akiwepo avae akiwa yupo awache wa ikramu ahlihi wa aqaribihi na kuwakirimu jamaa zake mume wake na familia ya mume wake wengine waona ni maadui wakubwa jamaa zake mumewe lakini jamaa zake yeye ndio hakuna kama wao pia baadhi yao wako namna hiyo yeye nkutia fitina tu mpaka wako wanawake wawakusanyisha waume na mama zao wazazi waliowazaa
weza kuamini katika mshtamaa wetu kuna vijana wa kiume hawazungumzi na mama zao kwa sababu ya wake zao? Nyinyi mwajua hivyo? Ukamwona mtoto wa kiume hataki kujua hali ya mama yake mzazi aliyemzaa, utapata taabu wewe. Kumbuka wewe pia utazaa. Allah akikujalia kizazi ukazaa, utapata taabu sana. Hujaona? Pendelea tu. Muudhi mamako kwa ajili ya mkewe. Kwa sababu ya fitna ya mwanamke, ikawa mtu mama yake adui yake mkubwa. Ni kama alimwambia, ukinioa mimi mtaliki mamako talaka tatu. Talaka mamako. Achana na mamako. Na hapa ndio utaona baadhi ya wanawake wanaoolewa na waume zao. Pengine yule mume aishi yeye peke yake na mamake. Nisitaki kuishi na kina mama bana. Aishi na nani? Apeleke nyumba ya wazee? Aishi na nani yule mama? Wewe hutaki ajiri kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama abakie peke yake ndani ya nyumba. Kisha bado asitosheke hapo na atie na fitina na maneno mpaka labda yule mume akosane na mamake, hazungumzi na mamake, hata kujua hali ya mamake. Wallahi kuna hali wazisikia zaumiza kichwa. Mama atamani kusikia sauti ya mtoto wake pengine labda miaka asikii. Na subhanallah, namna walivyo na huruma kina mama. Wana huruma man. Yani aweza kunyanyua mikono yake pale akakulani wewe. Kila ulifanyalo sivyo, ukienda huku kutafuta kazi wafutwa huku, ukienda huku balaa, biashara zako haziendi. Kila kitu kumbe mwana laana, ujijui tu. Lakini akina mama wana huruma. Wa kuombea Allah kuongoze. Wa kuombea Allah kuongoze. Na haya tushayaona. Kuna mama mmoja mtoto wake amtoa roho kama wanavyosema wenyewe. Miaka habari ya Rasulullah. Tuko haram Makka. Yufanya tawafu yule mama. Daima aregelea, ya Rabbi muongoze mwanangu, ya Rabbi muongoze mwanangu. Huyu mama huyu anayeudhiwa na huyo mtoto ambaye habari naye hana, daima atufu kwenye Al-Kaaba, kila saa anyanyua mikono mpaka machozi yamtoka, amuomba Allah amuongoze mtoto. Hii ndiyo jaza yake? Jaza yake awe yule mke atakutilia wewe fitina ukosane na watu wako. Angalia waume, sikizeni kitu kimoja. Mkifika majumbani, choreni mstari hivi. Tena mwekundu. Si mmoja, mitatu. Mwambie mke, hapa ndio kwako. Uone hii mstari mwekundu mitatu, hapa usipite. Ni wapi hapo? Usipite katika kuzungumzia jamaa zangu, hawakuhusu. Yale yatakayojiri baina mimi na jamaa zangu ni yangu. Na yako ni yako. Kuna mambo mimi na wewe tuweza kuzungumza, lakini isifikie kuniambia mimi mamako, mamako, hapo ni mstari mwekundu, usikaribie. Kama vile mimi naweka mstari hapa, kuna mambo mimi sifai kukuingilia wewe. Kimaadili si sawa. Kama nini? Usiingie ndani ya nyumba ukaanza kutizama bedsheet, mbona rangi hii? Wewe mwanamume gani wewe? Bedsheet si wewe ulale tu. Na leo wewe waulize waume wangapi wajua bedsheet gani jana usiku tu amelalia kwa rangi gani hata ajui. Na hivyo ndio ninavyoishi. Hayo mambo yao si yako. Na wewe una yako ambayo hafai mwanamke kuyapita. Asiwe atawazungumza vibaya ndugu zako, kamzungumza vibaya mama yako, baba yako, hapa ni mstari mwekundu usifike. Hawa wangu. Ni wako ukawakimbia ukawakaribisha. Yule kuna siku moja aweza kuachana na wewe kitokea balaa. Allah waepushe. Hii jambo muhimu sana lieleweke. Kumalizia, wa antara alqalila minhu kathira. Al-Imam Adh-Dhahabi akamalizia kusema, na aone kile kichache kinachotolewa na mumewe kuwa ni kingi. Asidharau ile bidii ya mume wake anaoifanya katika maisha. Maadamu yatafuta riziki, atafuta kila njia ya kukimu familia yake, basi usimdharau
kile kidogo alichokileta kione kingi, utaishi na furaha. Haya yote lau kama atapambika nayo mwanamke, basi wallahi mwanamke huyu wa ajabu sana, na bi idhnillah atakuwa ni katika watu wa peponi. Hizi sifa walikuwa kisifika nazo wanawake wa salaf, walikuwa kisifika nazo, lakini leo kwa kuharibika wengi katika mshtama zaonekana ni sifa zinazowaregesha nyuma, lakini si kweli. الله المستعان. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.